kwanza nataka niseme hivi. Mimi katika mjadala wa BBI niliunga vipengele kadhaa, lakini kuna vingine niliwaambia jameni havifai. Vinafaa kuchunguzwa tena virekebishwe kwa sababu vile vilikuwa vimeandikwa wakati ule vitaleta utata tukienda mbele. Na ukweli wa mambo, wale ambao walienda kotini, vile vipengele nilikuwa nagusia vilitajwa kwa ule uamuzi wa mahakama. Okay. Kwa hivyo pahali mimi niko sasa ni kuambia Wakenya tuende mbele. Uchaguzi umefika. Alafu tutaangalia mengine baadaye.